Nikaba bwana vipi? Usinikabe. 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 Ukianguka, ukianguka kaa vizuri. Kaa juu hivyo. Tati, usinipelekeshe. Ngoja kwanza. Sishuka. Unashuka. Sishuka. Nakwambia unashuka. Jaki unashuka. Sishuka. Wewe jitu wenyewe kama mgonjwa bwana vipi? Wah, sweet. Unajua sina nguvu. Twende huko. Chama mkibao baba. Huko. Huko. Huko ndio kwenyewe huko. Wewe kuja na sisi tumekuja huko. Tumepiga tizi wote kabisa kabisa jana huko. Oyo. Anza huko, anza haraka bana. Sio basi huyu mimi nitaanzaje mshati wako umeweka hapo? Vua weka mshati wako pembeni huko. Afu na wewe. Ndio. Ndio kaa hapa jamani. Hapa chafu. Leta tuweke hapa. Weka huo mshati wako hapo kwa. Weka ya kwangu juu hapo. Nini? Afu bwana. Wewe tumekuja kufanya mazoezi kuja kufisi kufanya kufanya. Sitaki ndio maana nimeivua isitaki chafu. Haya, niangalie. Ufanyaje? Niangalie. Kwanza mazoezi lazima uvute feeling. Technique. Ukule unakata na kiuno. Unakata mazoezi ndio yanavyoenda unakata na kiuno. Umeelewa? Hivi. Hivi ndio mazoezi unasaidia nini? Hiyo zoezi linakata nyonga. Ukiwa na mume wako kitandani unakona ile? Kwani mimi nimekwambia nataka mazoezi ya mume wako angalau. Tuone mazoezi ambayo unataka wewe. Sitaki mazoezi. Twende kwanza kiuno chako kishakuwa kigumu umeelewa? Ili kiuno ili kiuno kiwe laini lazima tunapitisha. Tunapitisha. Unasikia? Unakipandisha. Unakishusha. Unakipandisha. Unakishusha. Unakipandisha. Unakishusha. Unakipandisha. Unakishusha. Wewe kiuno chako kigumu kinoma kama sio mwanamke bwana. Mbona mimi nataka angalia? Unakipandisha, unakishusha. Unakipandisha, unakishusha. Wewe mbona umeenda hivi? Mwanamke umeenda hivi? Bwana. La mazoezi mfundishe mtu anayefundisha. Usitaki kunishanganya mimi kigumu cha mwezi. Sio kukushanganya mama kukuchanganya. Kwambiaje? Kama mambo yashazoea. Mambo ya kawaida hayo. Ah, unamkishana. Bwana, niacha. Sasa wewe.